Mrejesho wa kisheria nini kilichokuwa kinaendelea hapa mahakamani, na leo alikuwa ni shahidi wa 9 wa Jamhuri. Tangu shahidi wa kwanza mpaka wa sasa, Jamhuri walijitanabaisha kuwa na mashahidi 41. Ni masikitiko yangu kwamba hata kabla yao mashahidi 41 ambao walijitanabaisha kuwa nao tangia mwanzo hawajaisha, na wako shahidi wa 9 wanaomba kuongeza shahidi mwingine, mashahidi wengine na kuongeza shahidi mwingine. Ni jambo lile ambalo lilifanyika kwenye kesi ya mwenyekiti wetu. Kama mnaofuatilia kesi hiyo mnakumbuka, Jamhuri waliomba kuongeza shahidi mwingine, japo ombi hilo lilitupiliwa mbali na mahakama. Kwa jambo hili tumelishuhudia pia katika mashahidi wale 41 ambao bado mpaka sasa hawajatoa ushahidi wao, ili Jamhuri ikajiridhisha kwamba mashahidi hawa wametosha kudhibitisha kwamba washtakiwa wana hatia au hawana. Bado wanataka kuongeza ushahidi mwingine. Wapo washtakiwa 21 kwenye kesi, na tumewasikiliza baadhi ya mashahidi. Kitu cha kusikitisha ni kwamba baadhi ya mashahidi hawatambui hata ni shtaka lipi ambalo wanalitolea ushahidi mahali hapa. Tumesikiliza mashahidi wengine wakisema wanatolea ushahidi kesi ya uhaini, kesi ambayo mahakama ilikwisha kuiondoa, kesi ambayo haipo tena mahakamani hapa, ilikwisha kufutwa. Anakuja mbele ya mahakama kutoa ushahidi wa kosa ambalo hatambui hata ni kosa lipi. Mashahidi wengi wameulizwa, wanajibu tunatolea ushahidi kesi ya uhaini, kesi ambayo haipo tena mahakamani hapa. Haya ni mateso kwa vijana wadogo wa Tanzania, ambao vijana hao wameamua kusema ukweli kwenye nchi, kutumia haki yao ya kikatiba, uhuru wa kutoa mawazo yao kwamba hatutaki hichi. Sasa mamlaka zimechagua namna bora ya kulinda madaraka yao, kusekia madaraka yao ni kuhakikisha kwamba vijana hao wadogo wanaopinga udhalimu wao, wanaowapinga mambo yao, wanaozea kwenye kuta za gereza. Tumeona familia za washtakiwa wakija hapa mahakamani. Tumeona mama wakija na watoto wao. Watoto wadogo wameishi bila baba zao kwa miezi 5 sasa. Mama ameishi bila waume zao kwa miezi 5 sasa. Na tunatambua hali ya familia nyingi za Kitanzania, baba ndio mleta mkate nyumbani. Kwa hiyo tunaweza kufikiria kuvaa viatu vya familia hizi zinazoishi bila watu ambao ni wahudumiaji wa familia kwa miezi 5 sasa, ni kwa sababu tu kuna mtawala ameamua kusekiwa madaraka yake kwa kuwaweka ndani vijana wanaomwambia hauna uhalali wa kuwa mahali hapo ulipo. Kwa mimi nawasihi mpaka sasa DPP, hii kesi mpaka sasa haina umuhimu. Tunaona wanavyoanza kuhangaika. Njia pekee ya kujiokoa na kesi ni kuiondoa mahakamani. Kwa sababu haina msingi wote wa kisheria. Wote tunatambua ni kesi za uchaguzi, ni kesi za uchafuzi, na ni kesi ambazo vijana walitumia haki yao ya kukataa. Hawana namna ya kudhibitisha, walikataa mambo ya hovyo yanayoendelea kwenye nchi. Kwa kesi hizi za kubambikizwa kwa vijana wetu hazipaswi kuwafanya vijana wa Kitanzania kuendelea kuwa mbali na familia zao, hazipaswi kuwafanya watoto waishi bila baba zao.